Kavishe Online TV. Ni wapongeze sana Ruvuma. Naona maana halisi ya muungano wa jamii Tanzania naiona hapa. Muungano wa jamii Tanzania ni pamoja na vyombo vya dola, vyombo vya dini, vyama vya ulemavu, taasisi za kiserikali. Tunasema in general ni muungano wa jamii Tanzania. Na ndio maana tukasema kikatiba, kwa nini tumetengeneza muungano wa jamii Tanzania? Ni kuhakikisha tunapata jukwaa moja la kuweza kusemea changamoto za kijamii kuanzia ngazi ya familia. Amina. Na kwa nini tunatengeneza muungano wa jamii? Ndugu mgeni rasmi, ukizungumza na jeshi la polisi litazungumza kwa namna ya protocol za kipolisi na itasimamia misingi ya kipolisi. Ukizungumza dini ya Kristo itasimama, itazungumzia dini ya Kristo na misingi na kanuni za Kristo. Ukizungumza na tiba asili, nao wana kanuni na taratibu zao. Ukizungumza na dini ya Kiislamu, nao wana taratibu na kanuni zao. Lakini pia hivyo hivyo, hata mihimili ya bunge, hata mihimili ya kimahakama. Kwa ukiangalia kwa mapana zaidi, hawa watu wote baada ya kupata changamoto katika maeneo yao, watu wanazitatulia hizo changamoto. Tukajikuta kuna haja ya msingi kutengeneza jukwaa la pamoja ili tuzungumzie changamoto. Mfano mzuri, jeshi la polisi limeenda kwa wananchi, limepigwa mawe. Gari la mkuu wa wilaya limepigwa mawe. Mkuu wa wilaya atasema ni jeni wananchi, lakini kumbe kuna changamoto ambazo ziko ndani chini kabisa. Tukasema sasa kila mwanajamii zile changamoto za mmoja mmoja azizungumzie kwenye jukwaa hili, jukwaa la jamii. Ndiyo maana halisi ya muungano wa jamii Tanzania. Uwepo wa Mkristo, uwepo wa chifu, uwepo wa mtu wa tiba asili, uwepo wa jeshi la polisi, uwepo wa masajeti, uwepo wa meja wa jeshi na wananchi ni sehemu ya kutengeneza muungano wa jamii Tanzania. Kwa hiyo niseme tu, ndugu mgeni rasmi, wewe ni sehemu ya muungano wa jamii Tanzania. Meja ni sehemu ya muungano wa jamii Tanzania. Wakati nafika hapa mimi na kama miezi 11 tangu nimefika, na nilipofuatilia historia ya Mjata nikasema mbona huu mkoa unaletwa mimi, mbona sijaiona ile taswira ya Mjata? Lakini leo nimeanza kuiona taswira ya Mjata halisi kwa hii kanda ya eneo la Kusini. Kwa sababu ukiangalia, nadhani Madaba nadhani ndio wameleta watendaji wenye viti. Yaani au ni watu ambao nadhani tukawatumie kila kwenye eneo. Kwa sababu ukiangalia shida zetu zinaanzia huko, si ndio? Lakini sasa tunashangaa wengine tunawakwepa. Lakini sasa utashangaa wengine huko mtaani sasa. Mwenyekiti hatakiwi, mara unasikia sijui mtendaji hatakiwi, mara diwani hatakiwi. Kuna changamoto mfano kama sasa hivi inaendelea kule Lilambo. Mtu mmoja tu, lakini imekuwa sasa jamii haikai vizuri kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Lakini kumbe kama mmoja hata kule ingefanya kazi vizuri, pengine huyo mtu mmoja ingegundua mapema ile swala ingekuwa limeisha. Lakini mpaka sisi tumeingia kati na tumejua. Kwa hiyo mimi nadhani ipo nafasi sasa ya kuona na wale wengine ambao wanasimamia kwenye ngazi za chini kuwashirikisha katika shughuli za Mjata, ambapo pengine kwenye mambo ya kimaamuzi na mambo ya kiushauri najua wanajua watu kwa kuwasiliana katika kupata maelekezo. Nafikiri itapendeza zaidi. Kwa hiyo hii faraya tunaoifanya ya mialiko nadhani ni sahihi. Ni sahihi sana kwa sababu kila mmoja anaguswa kwa kundi lake na anaguswa kwa nafasi yake. Kwanza unaitwa mteule daraja la pili Juma na Mkwevi. Nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wa kanda. Nilichokuja kukiwakilisha nimekijua ndani ya ukumbi. Nilikuwa sijui nini Mjata sijui ni nini. Lakini nilipofika nikakuta ni chombo kinacholeta amani ndani ya nchi na kinacholeta ushirikiano baina ya vyombo vya ulinzi na usalama. Ni kazi ambayo inatakiwa ifanyike yenye busara na hekima kwa jamii.
hicho ndio nicho kigundua. Uongozi wa Mjata kushirikiana na vyombo vya ulinzi na sana sana ni polisi. Kama kuna mtu mharibifu anayeharibu utaratibu za kikundi, basi watoe taarifa hizo kulingana na wajibu wao. Kama ni polisi wapeke taarifa polisi, kama kumkamata kama tuna polisi. Nilichokipata kwenye shirika la Mjata ni vitu vyema. Ni shirika ambalo linahamasisha wanajamii kuishi katika amani na kufanya shughuli za kimaendeleo na linakemea maovu mbali mbali katika jamii. Lakini pia kuamsha serikali iweze kutenda haki kwa wananchi wake. Kwa hiyo kwenye maeneo ya kwetu shirika limefanya vizuri, limeweza kuamsha ari ya wananchi kushiriki matukio mbalimbali ya kijamii, lakini pia kuibua kero ambazo zilikuwa zinasababisha shughuli mbalimbali za kijamii zisifanikiwe.